alitoa kisu akanidunga visu 3 kwa mgongo na 1 kwa tumbo. Sasa yeye akiniwacha ni kama alikuwa anafikiria nimekufa. Hata nilisikia akistruggle kutoa kisu. Naona, lakini Mungu alisaidia sikukufa. After kushuka Nissan ya 32, nikasimama sasa nivuke barabara. Huyo bwanangu nilisikia amenishika kwa koo. Lakini si kuninyoga, kunishika tu. Kuangalia nyuma niliona ni yeye. Akaniambia, nimetumana sana urudi kwa nyumba, umekataa. Sasa nimekuja kukuua. Naona. Na mimi nikamjibu, usiniue, kumbuka ni mimi mimi ndio niko na watoto. Anasema hivyo mbele ya watu. Sasa kuongea hiyo dakika haikumaliza hata dakika moja ama nini. Kumjibu tu hivyo nilisikia tu petroli kwa uso na kuwasha kiberiti. Hello Tuko family, welcome to today's episode of Tuko Talks. My name is Anya Thira, and as the world marks 16 days of activism against gender-based violence, I am joined by a lady who has gone through so much. She was stabbed severally by her husband, who later burnt her alive. Welcome to today's episode. Karibu sana. Thank you. Asante sana kwa ku make the time kukuja kutujoin ili tuweze kuongea about your experience, ndio. Kindly introduce yourself. Kwa majina naitwa Janet Muyangi na nimeokoka. Nampenda Yesu. Nimeshukuru kwa kunikaribisha hapa. Mimi ni mama wa watoto 3 vijana. Na ninafanya biashara kidogo tu. Basi biashara unafanya ya aina gani? Niko na kaduka kadogo tu. Tulizaliwa Kiambu, Deya. Na ni mimi first born kwetu. Tuko 5. Na nilisoma vizuri mpaka class 8. So after kufanya class 8 sikuenda secondary, nilienda kuandikwa kazi ya nyumba. Huko Murang'a, side za Murang'a huko. After kufanya kazi kidogo nikalemewa. Nikarudi tena kwa mamangu. Kutoka tena kwa mamangu nikatafutiwa kazi ya hoteli. Nilikuwa nafanya kazi kwa hoteli kama waiter, ndio tulijuana na huyo kijana. Tulijuana nikimsavia juu. Tukiwa kwa hiyo hoteli, kila mtu alikuwa anapewa table yake. Utakuwa unaserve wenye wanakaa hapo. So mimi alikuwa anakuja kwangu. Kila siku anakuja kwangu sababu eti table yangu ilikuwa safi. Alitumia hiyo maneno ilikuwa safi. So alikuwa anakuja, ninajua nakula nini, ninamserve tena anaenda. Tulianza urafiki hivyo. Tukajuana miezi 3 tu. Nikaenda kutembea kwake. Nikaoleka hivyo. Najua wakati mlijuana na yeye na ukaanza urafiki, ulikuwa na miaka ngapi? Tuseme 17. Juu sikuwa nimepanga kuolewa, nilikuwa tu naenda kutembea. On a Sunday ndio Monday nirudi job. Si eti nilale kwake, niende nitembee nirudi kwetu, kesho niko job. But si kurudi. Venye mtu anaweza kuinvite uende kama afternoon hivi alafu rudi nyumbani. Nilijipata kufika huko ni nyumba tu. 2 weeks nilifugiwa kwa nyumba, ikabidi niolewe. Ebu ni explainie ndio ili audience waweze kuunderstand unamaanisha nini, like ulienda kwake nyumbani akakataa urudi nyumbani akakufungia. That Sunday nilikuwa off. Kama rafiki yangu na ni rafiki tu. Akaniambia twende tukatembee kwake na akanikujia na tukaenda mpaka kwake. Tukafika, tukakunywa soda na jioni kufika, nikamwambia sasa ni masaa ya kwenda nyumbani. Hakukubali niende home. Aliniambia siendi nyumbani na hapo ndio alifunga mlango. So juu siku umeingia, singeenda kwetu juu ninaogopa nisiende nichapwe juu ya kulala nje. Sasa ilibidi niolewe hivyo. So 2 weeks ni kama alikuwa anafikiria akienda job nitatoroka niende kwetu. Alikuwa anawacha kama amenifungia. So nikaolewa hivyo. Na Janet, for those 2 weeks yenye alikuwa amekufungia kwa nyumba,
Ni nini ilikuwa ina go through your mind, ama alikuwa anakuacha kwa nyumba ukifanya nini exactly? Kazi yenye nilikuwa nafanya tu ninaosha vyombo kidogo, then tunamngojea yeye ndiye atakuja kufungua niende kwa choo, then atakuja jioni, then aende, atakuja saa 3 akifunga job. Hakuna kitu ilikuwa nafikiria juu niliona sasa nitaenda wapi. Ile kitu ilikuwa inaniogopesha, nikienda kwetu nitachapwa, nitasema nilikuwa wapi. Ikabidi nikae huko na nitulie. So after hapo si nilijipata niko na mimba, nikakaa nikapata mtoto. Maisha ilikuwa mzuri juu hata saluni yeye alikuwa ananipeleka. Maisha ilikuwa mzuri, nikapata mtoto wa kwanza, tukakaa mtoto wa pili. Sasa maisha ilianza kuharibika nikiwa na mtoto wa pili. Hebu tuelezee basi maisha ilianza kuharibika kivipi? After kupata mtoto, sijui ni biashara yake ilianza kwenda chini, sijui kuliendaje, akaanza vita, matusi, kutunyima chakula hivyo. Juu nilikuwa housewife, sikuwa nafanya kazi. So vita ikakuwa mingi, analala nje, saa ingine anakuja na wanawake kwa nyumba, ananiambia niwapikie. Mimi nilikuwa nawapikia, nawapatia chakula, wanakula, then wanaenda. Sijui kwenye walikuwa wanaenda. Kuna mwanamke mmoja alikuwa anakuja mpaka na nguo zake. Hizo nguo nilikuwa nafua, ninawapikia, then wanaenda. Mpaka siku moja nakumbuka watu wa plot waliniambia, kwa hiyo plot tulikuwa tunakaa, wewe Mama Kevin umekuwa too much. Huyo mtu akileta huyo mwanamke tena na unyamaze hivyo, ni sisi tutakuonyesha vile tutamfanya. Na mimi nikamwambia hapana, msifanye chochote, wacha Mungu anipiganie tu. Na Janet, wakati alikuwa analeta wanawake nyumbani, alikuwa anakwambia ni kina nani? Mimi wakikuja wakiwa wawili hakuna kitu ananiambia, ni kunipatia tu nyama nipike. Juu kila siku nilikuwa nawapikia nyama na ugali. Nawapikia, wanakula, wanaenda hivyo tu. Wakienda then wakuje usiku kitu saa 4 hivi, si wamekuja sasa kulala. Sasa na mimi ninatoka nalala nje kwa mwenye plot. Naacha watoto huko na ninamwachia huyo mwanamke na mimi natoka nje. Sasa nitakuja asubuhi. Na wao wakiamka wanajitayarisha, wanaenda, na mimi naingia kwa nyumba nafanya kazi zangu. Jioni watakuja tu. Kama si huyo akuje na mwingine. So maisha ilikuwa hivyo na nilikuwa nimeyazoea. Ni kitu ilikuwa inatendeka kila siku yeye kuleta wanawake? Si kila siku but kila mara. Si leo akuje, kesho asikuje, kesho kuto wakuje. Na si mwanamke mmoja. Ninajua 3 mpaka wa leo na wakumbukanga. So kukaa hapo, tukakaa. Saa hiyo waliniacha hapo wakaenda Mombasa. Kwenda Mombasa, hakuwa amelipa nyumba na unaona siko job. So ilibidi tufungiwe nyumba. After kufungiwa nyumba, unaona ameenda Mombasa na huyu mwanamke mmoja. Mimi nikaenda kwa mother-in-law, nikamwambia tumefungiwa nyumba, fulani hayuko. Akatuambia twende tuchukue, akatutafutia gari, tukaenda tukabeba vitu, tukaenda kukaa kwake. Tugoje huyu atoke Mombasa. After kutoka Mombasa, hakukaa sana, alitupata kwa mamake. Huko tena alikuja na funjo. Akasema sifai kuwa huko, mimi si wao, nitoke niende kwetu kwani sina kwetu. Mamake si ndio alikuja siku hiyo. Mpaka hataki mamake tukae na amani, akatuvuruga. Hiyo night tulilala nje, mimi na watoto na mamake. Tulilala kwa bafu nje. Alikuwa anasema ataua mtu. Asubuhi kufika akaenda. Na mimi sasa nikasema nitarudi kwetu, but mother-in-law hataki niende kwetu. Si akamuita akamuongeleshea, hiyo kesi ikaisha hivyo. Kutoka hapo sasa tukarudi kwetu. Si ametoka Mombasa, achukue jukumu alipe nyumba, tuanze kukaa kwetu. Sasa mkarudi tena kuishi pamoja. Okay. Tukatoka kwa mamake. Vita haikuisha, madharau, matusi, kulala nje ikaendelea tu. Na mimi nikaamua kutulia. Vile tu atafanya afanye. Akikuja akitaka kunipiga, mimi naona ni kawaida.
Asipoleta chakula ninaona ni kawaida. Tukakaa. Katika hiyo harakati niko na mtoto wa 3. Unaona? Mimi navumilia tu. Navumilia, nikaanza biashara ya kuuza matunda huko town. Sasa hao wasichana alikuwa analeta kwa nyumba, wakanifuata town. Wanakuja kuniambia, fulani ni mimi nililala na bwanako. Na wajua mpaka majina. Na mimi juu nilikuwa mtu mpole, naogopa kugongwa, sikuwa na wajibu. Na nyamaza tu, nauza, naenda nyumbani. Siku moja ndio niliona nimeteseka sana. Nikaamua sasa liwe liwalo, huku nitatoka. Asubuhi moja tu ilifika. Hiyo usiku alikuwa amelala kama ananipiga matusi kwa ploti nzima. Asubuhi yake aliamka kwenda job. Nikamwambia, nani, funga nyumba yako, mimi natoka. Haikuwa rahisi juu alitukana na hapo nje, lakini mwisho alifunga nyumba yake na nikachukua watoto na nikaenda. Tulitoka Kasarani mguu mpaka Dandora. Tukaenda kutafuta kwa kukaa. Janet, a lot of women stay in abusive marriages, lakini wewe uliamua utoke. Ulitoa wapi hiyo nguvu, considering that kwanza husband yako alikuwa very abusive towards you? Ni vile niliona nimevumilia, habadiliki. Nimempea time habadilike, habadiliki. Ikabidi sasa niamue nitoke. Nilisimama kama mama na niko na watoto wananitegemea. Watoto hawajui ile ninapitia. Lakini nitasimama strong juu ninataka kesho yao iwe mzuri. Nikaamua nimuache kwanza nishughulikie watoto. Ndio maisha yao ikuwe mzuri. Tukatoka Kasarani mpaka sikuwa na kitu. Mimi nilitoka kwa nyumba bila kitu. Niguo tu na watoto 3 nimeng'ang'ana. Tulienda tukapewa kwa kukaa na watu sijui. Tukapewa nyumba, tukaanza maisha huko. Nikaanza kufulia watu manguo, kuchotea watu maji, nikapeleka watoto shule. Maisha Mungu akanibariki ikakuwa mzuri, sikosi kibarua, ninaweza lisha watoto. Nikatoka hapo kwa nyumba ya kupewa, nikakomboa nyumba yangu. Huko tukakaa watoto wakaingia shule. Na mimi ile pesa nilikuwa nimesave, nikaona niwache hii kazi ya kuchota maji juu imekuwa na watu wengi, sasa upate customer sana kama mara ya kwanza. Nikaona hii nimesave, niingie Gikomba. Ndio nikaingia. Kwa hiyo nyumba nimeenda kukomboa, mwenye nyumba anakaa tu huko. So jioni nikienda job ninamwachia watoto. Gikomba ulikuwa unafanya kazi gani? Gikomba nilikuwa nauza sukuma na viazi. Sasa wakati nimetoka kwenda job, sikuwa najua huyu na yeye ananifuata nyuma, anaingia kwa nyumba yangu. Unaona sijafunga, nimeachia mwenye plot watoto na sijafunga. Huyu bwanangu mimi nikienda kazi, ninaachia huyu shosho watoto na sijafunga nyumba, ndio watoto wakitaka kulala wataingia tu, walale, shosho watafunga. Naye bwanangu mimi kutoka anakuja anaingia kwangu. Mimi nitaambiwa asubuhi na landlord, kuna mwanaume alikuja huku na akasema niwe anatafuta. Na huyu mwanaume vile nimemuona ni mkali, yani anaweza fanya wewe kitu baya, anaweza fanya wewe chochote. Huyo sasa nakumbukaga mpaka wale aliniambia, kama uko na uwezo hama huku utoroke. Na mimi nikamwambia sasa nitahama niende wapi? Yani sikuwa naona kama anaweza nifanya kitu. Jumi nilimuondokea nikiwa ninangojea tuongee, akatazwa hii tabia tuendelee kuishi. Unaona? Kumbe naye ananipangia huku. So kesho naenda, nakuja tu naambiwa ule mzee tu bado alikuja. Haya, siku moja tu mimi nikienda job, ndio tulipatana hapo stage. Akanisimamisha. Mimi nilikuwa naogopa, mimi ni mwoga, nilisimama. Kusimama ndio alinisukuma hivi mbele yake, kanitega mguu, nikaanguka. Nilianguka mbele yake. Alitoa kisu, akanidunga visu 3 kwa mgongo na 1 kwa tumbo.
Sasa yeye akiniwacha ni kama alikuwa anafikiria nimekufa. Hata nilisikia akistruggle kutoa kisu. Naona, lakini Mungu alisaidia sikukufa. Pole yake. Unaona ni masaa ya jioni. Mungu alituma wanaume wawili wenye sijui mpaka wa leo. Wakanichukua wakanipeleka police station, nikaandikisha, then nikapelekwa hosi. Nikashonwa, nikatibiwa. Na mimi nikawaambia silali huku juu walikuwa wamesema nilale huko. Silali huku, mimi niko na watoto wangu na wako peke yao. Polisi tu ndio walinirudisha mpaka kwangu. Wakaniambia ukiona huyo mtu utuite. Na mimi nikajiuliza, kweli naweza ona huyo mtu amesimama hapa nikijua mpaka kwenyu niwaite mkuje mpate. Hiyo kesi kaisha hivyo. Haikufuatiliwa at all. Haikufuatiliwa. Juu mimi sikuendelea kumtafuta. Nikakaa wiki 3, nikaona siponi, watoto wananitegemea. Ikabidi nirudi kazi yangu. After hiyo attack venye alikudunga na kisu Janet, aliwahi rudi nyumbani tena? Sijawahi muona tena. So sikumuona tena. Mimi nilimuona sasa tukiwa town, ndio nilimuona. Lakini kabla anichome, nilikuwa nasikia kwa soko ameonekana. Unaweza amka hivi umuone amesimama mbele yako, ni kama anakuchunguza, haongei, anakuona tu. Usiku unamuona tu. Naona. Sasa juu wakati huo tulikuwa tunafanya kazi na mamangu, nikamwambia fulani, huyu bwanangu bado ninamuona huku. Hata watu wa soko walikuwa tu wanamuona. So mamangu akaniadvise nisiwe ninaenda peke yangu. Huo wakati hata mamangu alikuwa ananifikisha mpaka stage, naingia kwa gari, ndio huyu mtu asinione, asinishike nikiwa peke yangu. Kumbe ni kama aliona vile mamangu ananifikisha kwa stage. After kushuka Nissan ya 32, nikasimama sasa nivuke barabara. Huyo bwanangu nilisikia amenishika kwa koo. Lakini si kuninyoga, kunishika tu. Kuangalia nyuma niliona ni yeye. Akaniambia, nimetumana sana urudi kwa nyumba, umekataa. Sasa nimekuja kukuua. Naona. Na mimi nikamjibu, usiniue, kumbuka ni mimi mimi ndio niko na watoto. Anasema hivyo mbele ya watu. Sasa kuongea hiyo dakika haikumaliza hata dakika moja ama nini. Kumjibu tu hivyo nilisikia tu petroli kwa uso na kuwasha kiberiti. Sasa mimi niliwaka hapo juu nilisikia ametoroka. After kuzimwa ndio niliambiwa na watu mwenye alikuchoma hata yeye alitoroka jaketi yake ikiwa inawaka. Lakini mimi sijui. Tukakaa hapo, nikazimwa, nikajipata nimechomeka na huku juu kote. Sina nguo, lakini trouser iko imechomeka juu nilikuwa nimevaa trouser. After kuzimwa, nikiwa hapo nilikuwa nasikia, madam, naweza kubuka namba ya mtu. Nikapeana namba ya mamangu. Huyu msichana amechomwa sana. Na mwenye alimchoma amekimbia na huku na jaketi yake pia ilikuwa inawaka. Hiyo ndio ni ile maneno nilikuwa nasikia. Nikasikia mwingine akisema tungojee ambulance. Mwingine anauliza umeita ambulance? Unaona hiyo kuongea kwa watu. Sasa uko kwa uchungu. Uko hapa kwa uchungu. Ambulance haikukuja. Nilichukuliwa na pickup, nikawekwa huku nyuma. Nikiwa sina nguo za huku juu, lakini nilikuwa na uchungu. Juu ninakumbuka nilienda Kenyatta nikiwa ninalia na wanaume wako huku side. Nikapelekwa mpaka Kenyatta after kushuka hivi juu ya uchungu, mimi nilianza kupiga duru. Daktari ninakufa. Ile kitu nakumbukaga nilipeana jina yangu Janet Muhaki na miaka yangu. Nikasema 26 years. Nikakaa. Nikachukuliwa. Kutoka hapo nilianguka, sijui kitu kingine ili happen. Lakini nilisikia nikiwa nimelala wakirarua nguo. Hizi zilikuwa zimeingia huko ndani kwa mwili, zinatolewa. Kutoka hapo sikujielewa tena. So after kukaa kama miezi 2 hivi, ndio nilijipata burns unit kwa wale wamechomeka sana. Ndio nilikuwa nasikia Janet alitolewa ICU jana.
So kuhesabu nikaona nikaa miezi 2 naelekea 3 ndio nilikuwa ICU. Naona Burns unit nikakaa hapo kwa wale wamechomeka sana, nikatibiwa huko nako nikakaa mwaka moja. Burns unit. Burns unit nimekaa mwaka. Kutoka Burns unit nikapelekwa ward 4D. Tena huko nikakaa 1 year bado. So nikaanza kwenda in and out. Naenda nakuja clinic, naenda nakuja operation. Kutoka hapo nimekaa hiyo miaka hiyo 3 inaenda kuisha. Nilikuwa nimeenda operation 21. 21 operation. Sasa mimi nikaanza kuogopa. Juu mimi niliambia daktari mimi siendi theater tena. Unaona ile kitu inakwambia sasa ukienda utakufa. Sasa ukienda nikakaa. Nikamwambia daktari mimi siendi operation tena. Wacha nikae hivyo. Wakaniambia wacha tujaribu vidole kama itasimama ikusaidie. Kwenda zikasimamishwa but zikarudi hivyo. Hizi zilikataa kusimama, unaona? Kwa sababu ya hiyo damage. Shingo hivyo, maneno yote, matiti hivyo zote zilichomeka. Sasa siwezi vaa bra. I am so sorry, Janet. Juu ninavaa nasikia si uko comfortable nakaa. So kutoka hapo ndio nilipewa ruhusa, nikaambiwa kwanza niende nyumbani, nikule vizuri, nikunywe vizuri, nikae kwa jua, vidonda za kuchomeka zinatakaga jua. Ndio nikuje niendelee na operation. Unaona? Sina mtu wa kunikujia, lakini nikiwa Burns unit familia yetu ilikuja. Na wakaniona sijui mwaka vile nimechomeka, hawakurudi. Wakati ulikuwa hospitalini, watoto walikuwa naishi na nani because ulikaa sana? Okay. After kuchomeka siku ya kwanza, mamangu ndiye alichukua watoto. Junior aliwaendea kwenye nilikuwa nakaa juu sasa nimeenda Kenyatta, akaenda kukaa na wao. Maybe after kukaa na wao, maisha ikakuwa ngumu, ndio walianza kwenda kuiba vitu za watu. Juu ni kama mamangu either aliona hiyo mzigo ni mingi, either hata alistuka kuona ni vile nimefanyiwa juu alikuja Kenyatta na akaniona. Lakini sijui ni kwa nini watoto kwenye walienda. After kutoka hospitali, ile pesa nilichangiwa na manasi na daktari. Mimi ninakumbuka vizuri sana nilikuwa napewa pesa nikiwa Kenyatta natuma nyumbani. Ndio watoto wasiumie njaa, ninakumbuka vizuri sana. Wakati watoto wangu ningeambiwa na daktari leo tumetafuta watoto watakuja kukuona. Ile chakula nimepewa nilikuwa nakosa kukula, watoto wangu wakuja wakule. Na uko hospitali? Na niko hospitali. Juu mara ya kwanza walikuja nikaona hawa watoto vile wako ni kama hawakuli ama ni nini kunaendelea. So wakati wanakuja lazima ningeweka hii chakula wakuje wakule. Nikipewa hata wewe ungekuja uniangalie uniachie 100, sikuwa nanunua kitu, naituma nyumbani. Kukaa hapo siku ya kutoka hospitali, ile pesa nilipewa sikumbukangi ilikuwa ngapi. Kufika nyumbani kwenye watoto wangu walikuwa wanaingia wanaiba vitu za kukula, nilienda kulipa na niliwalipa. Kutoka hapo nikarudi nyumbani sasa kukaa home nipone vizuri. Walikuwa watoto wanaenda kuiba because walikuwa nakosa chakula? Wanaiba juu ya njaa. Hata siku hizi tukiwa nao kwa nyumba niwaulize kwa nini mlikuwa mnaenda kuiba tuseme mandazi ya wenyewe, vitu za wenyewe huko chakula. Zile zote nililipa huko. Wanasemaga tu ni njaa. Naona? Hatukuwa tunaachiwa chakula, ni njaa ilifanya twende tukaibe. So kutoka hapo mimi nikiwa home, dadangu ni yeye tu alikuja kwa mamangu. Akasema hivyo tu nilikuwa nimesema mimi ni mlemavu, sina usaidizi kwao. Na kwao familia yetu hakuna mtu kama mimi. So sina usaidizi, inabidi nitoke nyumbani. Kusema ukweli ile siku ilifika the following day,
tukatoka home, tukatoka kwa mamangu. Sina kwa kwenda, sina pesa ya kukomboa nyumba, mimi nilienda kanisani. Kukaa kanisani nilienda nikapata pastor. Nikamwambia story yote. Haraka haraka akaita wamama wa kanisa, tukatafutiwa nyumba, tukatafutiwa kila kitu. Tukaanza maisha na kanisa ikalipa nyumba 1 year. Wow. Sasa nikae hapo nijue kutumia hii mikono. Haikuwa na vidonda mingi, lakini vidonda haikuwa imeisha. Yeah. So ninang'ang'ana kujua kutumia mikono. Unaona, sasa nilikuwa nataka familia yetu inishikilie, at least nijikubali kwanza, nijue kutumia hii mikono. Yes. Hata kama hakuna kitu kubwa, ninataka kwao wanionyeshe there is hope. Naona si kunirusha nje, hiyo ndio kitu ile inaniumaga sana. So tukakaa hapo, watoto wangu wakaingia primary ya serikali. Tukapangana, huyu mkubwa atakuwa anaamka saa 10. Anaenda na wamama wengine wa plot, wanachuna sukuma huko chini. Ikifika 6, lazima awe amerudi aniletee hizo sukuma. Huyu wa pili juu ninajua atatokea shule mapema, akuje afuge hizo sukuma. Jioni kitu 6, tuweke hizo sukuma zote kwa paper bag, tuende tukauze nyumba kwa nyumba. Juu siwezi beba, wao ndio walikuwa na beba. Tukaona hatupati customer, tukaweka kibada. Hakuna mtu atanunua ukiwa na vidonda once. Watoto ndio wanatengeneza sukuma. Kibada tukakuja tukafunga. Tukaambiana tuanze kuuza sabuni na maji. Hiyo ilitushikilia juu nilikuwa wanatengeneza sabuni watoto. Na mimi wakienda shule naweka sabuni kwa mgongo, naenda nyumba kwa nyumba kuuza nini? Sabuni. So vile nilikuwa nikinock kwako, itabidi tu ninunulie sabuni. Nikauza na nikapata customers. Maisha ikaenda hivyo. Tukiwa huko after ninang'ang'ana hii hali yote, ndio nilisikia mara ya kwanza bwanangu ananitafuta tena. Na anajua mpaka kwenye tuko. Ilibidi niambie sasa watoto tutahama huko, tukuje kwenye tuko. Hata sikuambia kanisa tumehama, mimi tulihama tu. Kuna watu wengine walikuja wakatutoa huku, wakatuleta kwenye tunakaa. Wakasema, wakaniambia kuna mahali najua mnaweza kaa safe. Na mimi juu anajua huko, akatuleta huku. Si tukaanza maisha kwenye ninakaa siku hizi. Sema unang'ang'ana, hauna pesa ya nyumba, uko na watoto, hauna kitu, then uanze zero. Mimi nilikuwa napigia familia yetu simu, nimefungiwa nyumba, wakaniambia hata wao walifungiwa jana. Sina kwa kwenda. Mimi nimeingia nyumba kwa nyumba kuomba. Lakini Mungu ni mwema. Mkweli. Ndio mpaka watoto wakasoma hiyo na kustruggle. Hakuna mtu wetu anakuja, sioni hata nani anatoka na huko anakuja kututembelea, ni marafiki tu. Either wewe nilikuja kwako ukaniona, kesho utanitafuta. Tukua hiyo maisha ndio nimeishi. Okay, Janet, umeongea kuhusu bwana yako anakuja kukutafuta tena after the second incident. Sasa wakati alikumwagia petrol na akakuchoma, hakutafutwa na maaskari? Maana hiyo huo wakati sikuripoti. Mimi akili yangu ilinionyesha nitoroke. Ndio tukatoka huko, tukakuja huku. Bado tukiwa huku, akaanza kupiga simu. Sasa ni kama alisikia story yangu mahali, kachukua namba yangu, akaanza kunipigia simu. Na nilichukua juu sijui ni ya nani. Na sikukata, nikasikiliza vile amesema, wakaongea na dadake. Matusi. Eti hata hiyo si kitu nilifanyiwa, ninafaa kuuawa. Hiyo ni maneno ilitoka kwa dadake, nikiongea na simu. Na mimi juu ya uchungu, na tulikuwa hapo na watoto,
niliweka loudspeaker. Huyu mdogo akaniitisha, leta hii simu hata mimi niwajibu. Akamjibu, sasa saa hii sio ile wakati ulikuwa unachoma mamangu. Saa hii tuko wakubwa. Kama bado unafuata mamangu, tutafutane. Na mimi juu ninajua hawa ni wadogo na ule ni mtu ni mwanaume, nikamwambia hapana. Wacha tugoje Mungu ni atatupigania. Kweli. Mmoja akaniambia hapana mama, hakuna kunyamaza tena. Nitumtafute aseme ni nini anatulizanga na tulimuondokea. Nikamwambia hapana. Hiyo simu nikapeleka police station. Kuna message alikuwa ametuma za kunitusi, zote nikapeleka police station. Akapigiwa simu akawacha akakatazwa. Juzi then akapiga tena. By juzi unamaanisha like how soon? Huu mwaka tu. Ni mwaka inaisha. Kama miezi 3-4 imeisha. Akapiga tena. Sikupeleka hiyo message kwa polisi. Mimi nilichoka. Akaniambia mpaka kuna mkulino alimwambia kwenye tunakaa na akitaka kukuja atakuja. Akaniandikia message nimsamehe. Mimi sikumjibu. Hiyo lakini nilidelete missed call. Juu vijana wangu anatumia simu yangu asichukue wamuone then waniulize kwani huyu mtu bado anapiga simu, sitaki maneno, unaona. So nilidelete message na nikadelete missed call yake. Tukakaa. Sasa saa hii ninakaa hapa, mimi sijui kwenye ako, lakini ninasikianga ako town. Na mimi ninang'ang'ana na watoto wangu. Sijawahi ona familia yangu imekuja kuniuliza watoto wamefika standard what. Mimi nimeng'ang'ana na watoto wangu kivyangu na nilimwondokea kwa roho safi. Ningemuomba tu kama atanisikia awache kunifuata tu. Mimi sina shida na yeye, sitapeleka kesi ingine kotini. Awache tu ni survive. Ulea watoto wako. Alinioa nikiwa mzima. Aliona vizuri. Anichome tu nikae mlemavu. Juu aliniuliza kwa hiyo message, unashindanga ukiambia watu nilikuchoma usaidike na nini? Nikamwambia naye ati ulinasemaga nilikuchoma usaidike na nini? Na mimi nilienda jela miaka 10. Nikamwambia kama hungenichoma haungeenda hiyo jela. Nilikuondokea. Ungewachana na mimi utafute bibi mwingine muendelee na maisha. Ugoje nikuje nilete vurugu kwako unifanye vile ungetaka kunifanya. Sijui kwenye yako mpaka saa. Ni watu wananiambiaga wanamuona town. Lakini ile side naambiaga anaonekana siwezi pitia huko. Juu mimi nikimuona sijui naweza stuka. Sijui. Na Jane, ungetaka kuambia your ex-husband nini? Mimi ningemwambia hivi. Maneno makosa yote alinikosea nilimsamehea. Na mimi hiyo kosa ya kukosa kurudi kwake kama mbele yake ni makosa, mimi nilikuwa nakataa kurudi kwake. Tukae chini na wazazi niseme akataze kuniletea wanawake kwa nyumba. Afanye ile ingine anataka kufanya, lakini kwangu ni kwangu. Mimi nilimsamehea. Mimi hata nikimuona mbele yangu sitamuuliza kitu, lakini tu aniwache nikae na amani. Awache kunipigia simu, awache kuniandikia message juu ninaogopanga sana. Namaanisha aje kumuogopa. Ninaona kama bado tutapatana anifanye kitu kingine. Kuna wakati aliniambia ile kazi nilikuwa nafanya haijamalizika, nitakuja kuimalizia. Naona unaweza mpeleka ndani, pengine kwa wako na uwezo hata fungwa. Hii ni Kenya. Naona juu wakati alikuwa ndani kuna mmoja wao aliniambia kama ulikuwa unafikiria unampeleka ndani ndio ateseke, hata teseka. Nyama tutakuwa tunamlipia na atakuwa anakaa maisha mzuri. So hata tukiwa kotini, mimi ndio nilikuwa nakaa mtu ako na shida kuliko yeye. Kwa nini nikibishane na yeye? Aniwaachilie tu
Mungu aniripishie tu. Mungu atakufaitia. Kweli. Nao familia yao sina ubaya na wao. Juu wanajua ni kijana wao alinifanya hivi. At least wangenitafuta ama watafute familia yetu. Wanisaidie tu kidogo tu mpaka niweze kusimama. Juu kung'ang'ana kuzoea kutumia hii mikono, kujikubali na uko peke yako, huoni mtu akukwambia there is hope. Fanya hivi, hakuna. Mimi nimeng'ang'ana na hii maisha nikiwa peke yangu, waliniweka kando. Mimi sina haja na wao, hata huyo dadake aniwache kabisa. Watoto wangu na wapenda tu wote. Okay, Janet, na kuna wanawake wengi sana ambao wanashindwa kutoka kwa ndoa and it's abusive. Ungewaambia nini? Mimi ningesema kwa mwanamke yote anapitia dhuluma yoyote, asivumilie vile nilivumilia na asitoke aende hapo kando. Juu kama ile wakati niliambiwa na huyu mama mzee nitoke niende kabisa, kama ningetoka pengine singefika hapa. Mtu atoke aende mbali kidogo. Juu kuna mtu ako na wivu atakufuata akumalize, unaona? So mwenye anapitia dhuluma yote asivumilie, atoke kwanza. Sisemi waachane, separation kwanza. Angalia akiwa mbali. Kweli. Ustadi ukiwa mbali, si ndio? Haya, na ungependa kusaidiwa vipi na Wakenya? Mimi kwanza nitashukuru Wakenya na wengine wasai pengine niona mahali, wacha tu niseme hivyo, na wakanisupport. Watoto wakasoma mpaka form 4, mmoja akafanya form 4. Huyu mwingine alifanya last year, anataka kusomea beauty, lakini saa hii sina uwezo wa kumsomesha beauty. Na huyu mdogo bado ako form 2. Hata saa hii ako home, amefukuzwa, sina uwezo wa kulipa shule. Na juu COVID ilikuja ikaharibu biashara, kazi yangu iliisha kusema ukweli. Juu ni mimi kila kitu, rent, school fees, nigeomba tu Kenyans. Juu ninajua Mungu atawaguza tu Kenyans. Wanisaidie tu mtoto asome na huyu wa pili aende course yenye anataka ya beauty, na Mungu atawabariki tu na nirudishe tu biashara yangu itaweza kujisimamia. Janice, na I want to say thank you kwa kukuja hapa Tuko Talks kushare your story, and as the world marks 16 days against gender-based violence, I know story yako itakuwa a learning point for a lot of women wenye wanapitia the same situation, ama wanajua mtu mwingine mwenye anapitia the same situation, naweza mwambia come watch this video, learn from it and move on with your life, ndio? Thank you so much. Your story is so inspiring na najua itaguza Wakenya wengi sana. To you our viewers, thank you so much for tuning in. Till next time, let's keep it Tuko Talks.